Watu wengi wamekuwa wakitamani kusoma nje ya nchi. Labda ni kutokana na kupata safari nyingi za ndege au fedha za udhamini wa masomo. Kwa hakika, kusoma nje ya nchi kuna manufaa makubwa sana zaidi ya kusafiri kwa ndege pamoja na kupata fedha za udhamini wa masomo. Ikiwa unataka kuongeza maarifa au unataka kusoma nje ya nchi, basi fahamu faida 10 za kusoma nje ya nchi. Hii ni Nobipol TV. Mimi naitwa Summer Reg. Kuongeza uwezo wako wa lugha. Kusoma kwenye nchi nyingine itakulazimu kujifunza lugha ya nchi husika ili uweze kuwasiliana na kuitumia kujifunza mambo mbalimbali. Kwa mfano, watu wengi wanaosoma nchi za Ulaya huongeza uwezo wao wa kuzungumza zaidi Kiingereza. Hivyo kusoma nchi za kigeni kutakuwezesha kujifunza na kuongeza uwezo wako wa lugha za kigeni kama vile Kichina, Kifaransa, Kijapan, Kiingereza, Kijerumani na kadhalika. Kujifunza utamaduni mpya. Kila nchi na utamaduni wake ambao kwa namna moja au nyingine unatofautiana na nchi nyingine. Unapokwenda kusoma nje ya nchi, ni wazi kuwa utajifunza utamaduni mwingine tofauti na ule uliozoea. Kupata marafiki. Marafiki ni muhimu sana kwenye maisha, hasa marafiki sahihi. Kwa njia ya kusoma nje ya nchi utajipatia marafiki kutoka sehemu mbalimbali duniani. Hii ni kutokana na kukutana na watu kutoka nchi mbalimbali mara wapo chuoni. Marafiki hawa utakaowapata kutokana na kusoma nje ya nchi wanaweza kukufaa kwenye maisha yako yote. Inawezekana pia ukapata mwenzi wa maisha unaposoma nje ya nchi. Kujifunza mfumo mpya wa elimu. Mifumo ya elimu hutofautiana kati ya taifa moja na jingine. Hivyo, kusoma nje ya nchi kutakuwezesha kuufahamu vyema mfumo wa elimu wa nchi nyingine. Kwa njia hii utaongeza maarifa na ujuzi wako zaidi. Kupanua uwezo wako wa kufikiri. Watu wengi wanaposoma nje ya nchi hujikuta wakipata fikra pana na uzoefu mkubwa kutokana na yale walioyaona huko nje. Nimeshuhudia watu wakirudi kwenye nchi zao na kutekeleza miradi mikubwa ya kushangaza kutokana na mawazo na fikra chanya walizozipata walipokuwa wanasoma nje ya nchi. Kufahamu ulimwengu. Kutembea ni kuona mengi. Unaposafiri kwenda nchi nyingine kwa ajili ya masomo, ni wazi kuwa utajifunza na kuufahamu ulimwengu zaidi. Uwapo masomoni, unaweza kutembelea maeneo mbalimbali ya nchi husika na ukajifunza mambo mbalimbali tofauti na kusoma ndani ya nchi yako. Kuongeza soko lako la ajira. Baadhi ya kampuni au taasisi hupendelea kuajiri watu waliosoma nje ya nchi kwa kuamini kuwa wamepata elimu bora zaidi. Hili linaweza kushuhudiwa kwenye nafasi za kazi kwenye makampuni ya kigeni au ofisi za balozi mbalimbali, kwani huajiri wale waliosoma nje ya nchi. Ni mara chache sana watu waliosoma nje ya nchi na kufaulu vizuri wakakosa ajira. Hukutengenezea kumbukumbu isiyosahaulika. Unaposoma nje ya nchi, unajipatia kumbukumbu muhimu isiyoweza kufutika kirahisi. Ni wazi kuwa utakumbuka ulivyoacha ndugu na familia, changamoto ulizokumbana nazo ugenini, pamoja na mambo mbalimbali yaliyokuvutia ulipokuwa masomoni. Huongeza uzoefu wa maisha. Unapokuwa nje ya nchi kwa ajili ya masomo utajifunza mengi na kufanya mengi. Utatakiwa kujipangia ratiba, kutumia pesa vyema, kujihudumia na kadhalika. Hivi vitakupa uzoefu mkubwa wa maisha, jambo ambalo ni tofauti na kukaa kwenye familia yako ndani ya nchi yako. Hukuwezesha kuthamini vitu. Mara nyingi huwezi kuthamini kitu hadi pale unapokikosa. Unapokuwa nje ya nchi utakosa ndugu uliowazoea, vyakula, nguo, maeneo au hata vitu vingine unavyovipata kwenye nchi yako. Hili litakuwezesha kuthamini vitu na kujifunza kutumia vyema vile vichache ulivyokuwa navyo ukiwa nje ya nchi. Hivyo basi, naamini umefahamu bayana kuwa kuna manufaa mengi sana ya kusoma nje ya nchi kuliko kupanda ndege pamoja na kupata udhamini wa masomo. Ikiwa umepata neema ya kusoma nje ya nchi, basi usiache, bali itumie vizuri ili kupata faida ulizozisikia kwenye video hii. Mimi naitwa Summer Reg. Hii ni Nobipol TV. Tafadhali usiache kusubscribe, like, comment na share video hii. Thank you.